Na leo tutajifunza somo moja linaitwa vitu viwili vinavyochochea ukuaji wako wa kiroho. Vitu viwili ambavyo vitakavyochochea ukuaji wako wa kiroho. Vitu viwili vitakavyochochea ukuaji wako wa kiroho. Tutaangalia vitu viwili ambavyo vinaweza kuchochea ukuaji wako wa kiroho. Kuchochea maana yake ni vitu ambavyo vitakavyosababisha wewe ukue kiroho, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa Biblia imeandika vitu vingi, lakini nitaviongelea vitu vikuu tu ambavyo ni chachu ambavyo vitakuchochea, vina act kama catalyst ya ukuaji wako wa rohoni. Kwa sababu usipo activate vitu hivi, usipovifanyia vitu hivi kazi, nini kitatokea? Utadumaa kiroho. Sasa hakuna mtu ambaye anapenda kudumaa kiroho. Kwa kila mtu anatamani atoke hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho. Mfano mzuri ni huu. Unapokuwa umezaa mtoto na mtoto wako akapiga hatua moja, mwaka wa kwanza akakuwa vizuri, na mwaka wa pili akakuwa vizuri, na mwaka wa tatu akakuwa vizuri, alafu mwaka wa nne mtoto wako akastuck, ukuaji wake akadumaa, hakui, yuko pale pale, haongezeki wala pungui, yuko pale pale. Sisi tunaita udumavu. Sasa inapotokea jambo la namna hiyo, mzazi hawezi kufurahia hata kidogo. Kwa kuna vitu ambavyo mzazi atawekeza nguvu kwenye vitu hivyo ili viweze kumsaidia yule mtoto aweze kukua vizuri. Narudia tena. Kuna vitu ambavyo mzazi atakapoona mtoto wake amedumaa kimwili, hakui, hasongi mbele, kinga za mwili ziko chini, mifupa yake si mizito au haiko imara, si strong. Kwa kuna vitu ambavyo atafanya kama mzazi kuweza kuchochea ukuaji wa yule mtoto. Kama mama haelewi vitu vya kufanya, anaweza kaenda kwa daktari au mtaalamu wa mambo hayo, akamsaidia kumshauri nini cha kufanya ili mtoto wake aweze kutoka kwenye hali ya udumavu na kwenda kwenye hali ya ukuaji, kukua vizuri. Na yule mtu ambaye utakaenda kumuona atakavyofanya, atakuonyesha vitu ambavyo ukimpatia mtoto wako, ukuaji wake utakuwa kwa spidi kubwa. Na hii ndio furaha ya kila mzazi, kuona mtoto wake akikua kwa spidi kubwa, urefu ukiongezeka, uzito ukiongezeka kwa spidi kubwa. Hii ni furaha ya kila mzazi. Na Mungu vile vile anafurahi kuona watoto wake wanakuwa rohoni. Hafurahi kuona watoto wake wamedumaa, wameishia hapo hapo, hawakui wala hawaongezeki kiroho. Haipendezi hata kidogo. Bali ni furaha kwa Mungu kuona watoto wake wanakuwa na kuongezeka kila siku. Sasa nisikilize vizuri uweze kuelewa somo hili vizuri sana. Kwa hiyo rohoni sasa, kuna vitu ambavyo ukiviapply kwenye maisha yako, ukuaji wako wa rohoni utaongezeka kwa spidi kubwa. Sunaweza kuelewa chikitu. Kuna vitu ambavyo tutajifunza vitu viwili katika somo hili. Kuna vitu ambavyo ukivifahamu na ukaanza kuviapply na kuviexercise kwenye maisha yako, ukaanza kuvifanyia kazi kwenye maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Rudia tena. Kuna hizi siri ukizifahamu juu ya vitu ambavyo vinachochea ukuaji wa mtu wa rohoni, na ukaanza kuvifanyia kazi siku baada ya siku, kwa sababu mtu hakui siku moja. Kama jinsi mwilini mtu ambavyo hakui siku moja, na rohoni hivyo hivyo mtu hakui siku moja. Kwa hiyo ukuaji wa mtu wa rohoni is a process. It's a process. Wanaona kuna watu wengine wao wanatamani siku hiyo hiyo akue kama mtu wa miaka mitano na kadhalika. Hapana. Rohoni hakuna shortcut. Kama vile katika ukuaji wa mwili hakuna shortcut, na rohoni hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Rohoni iliweze kukua rohoni, hakuna shortcut. Kwa lazima upitie kila hatua ili ukapate kukua, ili ukapate kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kuna vitu vya kufanya wewe kama Mkristo.
Kuna vitu vya kufanya vya kuapply kwenye maisha yako ili ukuaji wako sasa wa rohoni ukatoke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa spidi kubwa. Lakini sio jambo la siku moja, ni jambo endelevu. Kwa hiyo kama mtu unataka ukue rohoni siku moja, ili somo si lako. Hili ni watu ambao wanasikiliza waweze kufata hatua za ukuaji wa kiroho. Manake ukuaji wa kiroho unakuwa kila siku. Hatua uliyopiga jana na leo unapiga hatua nyingine, na kesho unapiga hatua nyingine, na kesho kuto unapiga hatua nyingine. Narudia tena. Katika maisha ya rohoni hakuna shortcut. Katika maisha ya rohoni hakuna shortcut. Lazima upitie kila hatua ili ukapate kukua rohoni. Katika maisha ya rohoni, mpendwa, hakuna shortcut. Lazima upitie kila hatua ili ukapate kukua rohoni. Hakuna shortcut kwamba unaweza kupita hivi ukakua kwa spidi kubwa pasipo kufata process ya ukuaji wa rohoni. Huwezi kufika. Kwa lazima ufuate hatua zote za ukuaji wa roho. Kwa kiroho. Lazima uzifuate zote. Hilo somo jingine tutakaje tuangalie siku nyingine, hatua za ukuaji wa kiroho. Lakini leo tunaangalia vitu viwili vinavyochochea ukuaji wako wa rohoni. Sasa jambo la kwanza ambalo litakalochochea ukuaji wako wa roho yako. Jambo la kwanza ambalo kitu cha kwanza ambacho kitakacho sababisha ukue kwa spidi kubwa kiroho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni catalyst ambayo itakayokusaidia ukue rohoni kwa spidi kubwa. Neno la Mungu ni kichocheo ambacho kitakachochochea ukue kiroho kwa spidi kubwa. Hakuna shortcut. Lazima neno la Mungu ulifanyie kazi ukapate kukua kiroho. Pasipo neno la Mungu huwezi kukua. Takuonyesha kwenye maandiko. Neno la Mungu ndio linachochea ukuaji wako wa rohoni. Kwa sababu ukitazama mtu wa mwili na mtu wa roho walivyo, ni kama wanafanana vitu ambavyo wanahitaji. Mtu wa mwili anahitaji chakula cha mwili akapate kuishi na kukua. Na mtu wa roho anahitaji neno la Mungu ambao ni chakula cha roho akapate kukua. Kwa hiyo mwili ukiunyima chakula, mwili ukiunyima maji, utafubaa na kudumaa, hauwezi kukua. Kwa hiyo ili mwili uweze kukua na kuongezeka, mwili unahitaji chakula, mwili unahitaji maji ili ukapate kukua na kuongezeka kwa spidi. Roho ili iweze kukua, roho yako inahitaji chakula, na chakula hicho ni neno la Mungu. Kwa hiyo roho yako ukinyima chakula na chakula hicho ni neno la Mungu, nini kinatokea? Utadumaa kiroho. Kwa hiyo ili uweze kukua rohoni, ni lazima roho yako iweze kulishwa. Kwa hiyo chakula ndio kichocheo kikubwa cha ukuaji wa mtu mwilini. Kwa hiyo na rohoni vile vile, chakula cha kiroho ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa mtu rohoni. Naudia tena. Chakula cha kiroho ni kichocheo kikubwa ambacho kitakachochochea wewe kukua kiroho. Roho yako ikue, roho yako iongezeke, usibaki kama ulivyokuwa. Kuna roho za watu zimefubaa, kuna roho za watu zimedumaa. Watu wamedumaa rohoni, watu wamefubaa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu hawazirishi roho zao. Watu wengi wamefubaa rohoni, watu wengi wamedumaa rohoni, watu wengi ni dhaifu rohoni. Si kwa sababu hawaendi kanisani, no. Si kwa sababu hawaimbi, no. Ni kwa sababu mioyo yao haina neno la Mungu. Mioyo iko tupu, roho zao zina njaa,
roho zao zinatembea na upepo wa kila aina, ukiwapuliza wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu roho zao ni dhaifu, hazirishwi. Roho yako usipoirisha, lazima uwe dhaifu rohoni. Usipoiba roho yako chakula na kuirisha kila siku, nini kinatokea? Roho yako lazima iwe dhaifu. Tunaweza kujiuliza, mtumishi wa Mungu, kwa nini mimi rohoni nimekuwa dhaifu namna hii? Siwezi kuomba tena. Sisikii hamu ya kwenda kanisani tena na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu roho yako iko tupu. Umeinyima chakula. Imekuwa imedhoofu sasa. Kwa roho yako imedhoofika. Ime become weak. Imekuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu hairishwi kila siku. Kwa kama jinsi unavyoulisha mwili wako asubuhi unakunywa chai, mchana unakula lunch, na jioni unakula dinner, vivyo hivyo ilishe roho yako. Asubuhi ukiamka, ilishe roho yako neno la Mungu. Mchana ukipata nafasi, ilishe roho yako neno la Mungu. Usiku ukipata nafasi, ilishe roho yako neno la Mungu. Usiiache roho yako ikastavu na njaa. Usiiache roho yako ikafa na njaa, ambalo ni neno la Mungu. Usiiache roho yako ikafa na njaa. Usiiache roho yako ikafa na njaa. Asubuhi unapoamka, kabla kunywa chai, irishe roho yako. Kwa sababu roho yako ni ya muhimu kuliko hata mwili wako. Kwa sababu uhai hauanzi mwilini, uhai wako unaanzia rohoni. Asubuhi ukiamka, anza kuirisha roho yako kabla hujaulisha mwili wako. Mchana kabla hujala lunch, anza kuirisha roho yako. Ipe lunch roho yako kabla hujalala lunch yako. Usiku kabla hujaulisha mwili wako, kabla hujaupa chakula mwili wako, ipe roho yako chakula. Irishe roho yako chakula. Feed your heart with the word of God. Asubuhi ukiamka, ilishe roho yako. Mchana, ilishe roho yako. Usiku kabla hujalala, lisha roho yako. And then your life, maisha yako, hayatabaki kama alivyokuwa. Roho yako itakuwa na nguvu. Roho yako itakuwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu inalishwa karibia mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na usiku. Kwa heri kuonyeshe neno la Mungu linachofanya katika ukuaji wa mtu rohoni. Kwa heri kuonyeshe katika kitabu cha Petro, walako kwanza Petro sura ya pili, mstari wa pili. Kwa heri kuonyeshe neno la Mungu linachosema katika kitabu cha Walako kwanza Petro sura ya pili, mstari wa pili. Neno la Mungu limeongea vizuri sana hapa. Neno la Mungu linasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Sasa tazama, Petro anatuandikia waraka huu, anatuambia kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa hiyo sisi rohoni ni wachanga, bado tunakuwa. Hata wanaonisikiliza hapa, tuna level tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamefikia viwango tofauti tofauti vya roho. Sasa tazama, Petro anatuambia hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa anatuambia sasa, sisi watoto wa Mungu tuyatamani maziwa yasiyogoshiwa. Tuyatamani hayo maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa anachomaanisha ni nini? Maziwa anachomaanisha hapa Petro ni neno la Mungu. Kwa anatuambia sasa, enyi watoto wachanga, litamanini neno la Mungu kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Na hii ndio sifa ya uhai mtu rohoni. Mtu anapokuwa hai rohoni,
Sifa ya kwanza au dalili ya kwanza kuonyesha uhai rohoni ni kiu au njaa ya chakula, kiu au njaa ya maziwa, ambao maziwa hayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo kiu na njaa ya neno la Mungu katika maisha ya Mkristo inaonyesha uhai wa mtu rohoni. Kwa tutatazamaje na kujua huyu mtu yuko rohoni? Dalili ya kwanza ya kujua huyu mtu yuko hai rohoni ni kuona kiu na njaa ya nini? Ya neno la Mungu ndani ya moyo wake. Kwa ukitaka kujijua uko hai rohoni au umekufa kiroho, utajuaje? Kwa kuona kiu na njaa ya neno la Mungu ndani yako. Kwa roho yako itakuwa ina kiu, iko thirst, ina kiu na neno la Mungu. Asubuhi ukiamka, roho yako ina kiu na neno la Mungu. Mchana ukipata nafasi, unaona roho yako ina kiu na neno la Mungu. Usiku unaona roho yako ina kiu, ina njaa. Ina njaa na nini? Njaa ya neno la Mungu. Hiyo ni dalili ya mtu yuko hai rohoni. Lakini mtu anapoanza kufa rohoni, nini kinatokea? Kwa mtu anapoanza kufa rohoni, mtu anaanza kupoteza kiu na njaa ya neno la Mungu. Kwa kupoteza kiu ya kusoma neno la Mungu, kiu na njaa ya neno la Mungu ni dalili mojawapo ya huyu mtu kurudi nyuma rohoni. Ni dalili mojawapo ya huyu mtu kurudi nyuma kiroho. Ni dalili mojawapo ya hatari katika roho yake. Lakini uhai wa roho unaonekanaje? Uhai wa roho unaonekana njaa na kiu. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, heri walio na njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa watu gani wanaoshibishwa? Ni wale walio na kiu, ni wale walio na njaa. Watu hao walio na kiu na njaa, hao Bwana atawashibisha. Watu hao Bwana atawashibisha. Kiu na njaa ni dalili mojawapo ya kuonyesha uko hai rohoni. Kwa mtoto anapozaliwa, dalili ya kwanza ya kuonyesha uhai na uzima ni kiu na njaa. Atakuwa na kiu na njaa ya nini? Maziwa ya mama yake. Anatamani tu maziwa, hatamani kitu kingine, bali anatamani tu maziwa ya mama yake. Hatamani kitu kingine, bali maziwa ya mama yake. Ndio maana Petro akatoa mfano hapa, anasema kwamba kama vile watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Na sisi tu kama watoto wachanga wanavyotamani maziwa, na sisi tutamani vivyo hivyo maziwa yasiyogoshiwa. Yale maziwa ambayo ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Petro anasema tuyatamani hayo. Maziwa hayo ni nini? Ni neno la Mungu. Na sisi Petro anatuambia tuyatamani maziwa hayo. Kama mtoto mchanga anavyotamani maziwa, na sisi vile vile tutamani neno la Mungu. Na sisi vile vile tuwe na kiu na neno la Mungu. Kwa hiyo tuendelee sasa, tazama anachosema kwenye mstari huo. Kwa nini anatuambia kwamba tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambalo neno la Mungu? Kwa nini Petro anatuambia tutamani maziwa yasiyogoshiwa, ambalo neno la Mungu? Kwa nini anatuambia tutamani maziwa yasiyogoshiwa, ambalo neno? Kwa nini Petro anatuambia tuyatamani maziwa yasiyogoshiwa, ambalo ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa? Kwa nini tunaambia tutamani kama watoto wachanga? Yana kazi gani haya maziwa katika maisha ya Mkristo? Kwa nini Petro anatuambia tuyatamani haya maziwa ya akili, maziwa tena yasiyogoshiwa, ambayo hayajachanganywa na maji, hayajachanganywa na chochote? Kwa nini Petro anatuambia tuyatamani haya maziwa yasiyogoshiwa? Why? Kwa nini? Ametupa sababu hapa. Moja, ametuambia, ametuonyesha, ametupa maelekezo tuyatamani hayo maziwa ya akili yasiyogoshiwa kama watoto wachanga. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Amejibu hapa vizuri sana, anasema hivi, ngoja nikupe jibu, ametujibu.
Kwa nini tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa? Anasema, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Tazama jibu la Petro. Anatuambia kwamba, ili kwa hayo maziwa ya akili yasiyogoshiwa, kazi yake ni nini? Kazi ya maziwa ya akili yasiyogoshiwa, kazi yake ni moja. Anasema, ili kwa hiyo mpate kuukulia wokovu. Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ili kwa hayo, ngoja turudie tena na tena na tena. Hii point ikae kwenye akili zetu tena na tena na tena. Kwa nini Petro anatuambia tuyatamani sana hayo maziwa yasiyogoshiwa, maziwa ya akili yasiyogoshiwa kama watoto wachanga? Kwa nini? Kwa sababu moja, ili kwa hayo tupate kuukulia wokovu. Ili kwa hayo tupate kuukulia wokovu. Ili kwa hayo tupate kuukulia wokovu. Maana yake kwa maziwa hayo yasiyogoshiwa tupate kuukulia wokovu. Kwa maana yake wokovu tunaukulia kupitia maziwa ya akili yasiyogoshiwa. There's no alternative. No alternative. Kwa kama sisi tunataka kukulia wokovu, lazima tuyatamani hayo maziwa yasiyogoshiwa, ambayo ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambalo ni neno la Mungu. Kwa maana yake sasa, tukitamani hili neno la Mungu, hili neno la Mungu litatusaidia kwa kazi gani? Ili sisi tukapate kukulia wokovu. Kukulia wokovu. Kwa wokovu tunaukulia kwa kunywa maziwa ya akili yasiyogoshiwa kila siku. Ni kama jinsi mtoto mdogo anavyozaliwa, anahitaji maziwa kila muda ili aweze kukua akapate kuwa na afya njema. Hivyo hivyo rohoni, tunahitaji neno la Mungu kila siku ili tukapate kukua. Pasipo neno la Mungu tutakuwa dhaifu. Hatuwezi kukua. Pasipo neno la Mungu tutadumaa kiroho. Pasipo neno la Mungu tutakuwa dhaifu rohoni. Kwa kama shauku yako we baba, we mama, we binti, kama shauku yako ni kukua kiroho, jambo ni moja tu. Yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo ukapate kuukulia wokovu. Yatamani, yaje kwa wingi ndani ya moyo wako. Kwa hayo ukapate kuukulia wokovu. Hakuna alternative. There's no alternative. Neno la Mungu ndio chakula cha roho yako. Hakuna alternative. Hakuna. There's no alternative. Hakuna mbadala wa neno la Mungu. Ukitaka ukue kiroho, feed your heart with the word of God. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Kunywa maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Unataka ukue kiroho, kunywa maziwa. Kunywa maziwa. Utaweza kukua rohoni kwa spidi kubwa isiyokuwa ya kawaida. Kwenye neno la Mungu kuna nguvu itakayokuwezesha wewe kukua kiroho. Neno la Mungu litachochea, linaakte kama catalyst ya kuchochea ukuaji wako wa roho. Neno la Mungu litaakti kama kichocheo katika maisha yako ya rohoni. Litakuchochea wewe uweze kukua kiroho. Sasa kama mtumishi, mbona mimi naenda kanisani kila siku? Itanisaidia kukua kiroho? Kwenda kanisani peke yake haitoshi. Mtumishi, mbona mimi kila siku nakusikiliza ukifundisha? Kunisikiliza mimi haitoshi. Lazima upate muda personal wa kukaa wewe na Mungu, kusoma Biblia yako. Narudia tena. Lazima upate muda personal wa wewe na Mungu kukaa kusoma Biblia yako. Funuo kuanzia Mwanzo, Kutoka, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Waraka wa Kwanza Yohana, Waraka wa Pili Yuda, Ufunuo. Lazima usome neno la Mungu mwenyewe. Ukitaka ukue rohoni kwa spidi, neno la Mungu soma.
soma. Kuna wengine wameokoka hata Biblia hawana. Kuna wengine wameokoka wana miezi, miaka hawajai kugusa Biblia zao. Hata wakienda kanisani, wanaenda makanisani na Biblia zao ili mchungaji tu wakuone. Unaenda kanisani na Biblia yako ili padri tu wakuone. Unaenda na kanisani na Biblia yako kama pamba tu watu wakuone. Hautembei na Biblia yako kama chakula ambacho ni uzima wako, ni kila kitu kwako. Hatutaki tutembee na Biblia ili watu watuone. Biblia tujapewa kama show off. Mungu ametupatia Biblia tukapate kuisoma, tukapate kuishi. Mungu ametupatia neno lake tukapate kulifunua na kula kila siku, tukapate kuishi. Mungu ametupatia neno lake tukapate kumjua yeye kila siku. Kwa neno la Mungu kuna kila kitu. Ukihitaji kukua, lazima uende hapa kwenye neno la Mungu. Ukihitaji kukua, unahitaji ukae kwenye neno la Mungu siku zote. Kwa sababu neno la Mungu litachochea ukuaji wako wa kiroho. There's no alternative. No alternative. Kwa sababu hata Roho Mtakatifu anaweza kusema, mtumishi, mbona Roho Mtakatifu yuko ndani yangu? Neno la Mungu la kazi gani? Ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, anahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha. Kwa neno la Mungu, Roho Mtakatifu atatumia neno la Mungu kufanya kazi ndani yako. Ukitaka Roho Mtakatifu apate wakati mgumu wa kufanya kazi ndani ya moyo wako, usisome neno la Mungu. Kwa maana watu wengi wanaona kama Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao iko tupu. Hawana neno la Mungu ndani yao. Mioyo yao iko tupu. Hawakui. Tunasema, mtumishi, mimi sikui kiroho. Fulani ameokoka jana tu, amenizidi na kadhalika. Kwa nini hujawekeza muda wako mwingi kwa neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu linachochea ukuaji wako wa kiroho. Na tutajuaje huyu mtu amekuwa kiroho? Tutajuaje? Ni rahisi tu. Ufahamu wake juu ya Mungu utaongezeka. Kwa neno la Mungu litakusaidia wewe, ufahamu wako juu ya Mungu kuongezeka. Neno la Mungu litakusaidia wewe kumjua Mungu zaidi. Wanatoa mfano rahisi. Kama wewe ni baba na mama, umezaa mtoto, na yule mtoto maybe mfano analala na wewe chumba kimoja, taba na mme wako au mke wako na kadhalika, unalala naye, na utajuaje wakati sahihi wa kumtoa yule mtoto chumbani? Hautaangalia urefu wake, hautaangalia uzito wake, bali utaangalia ufahamu wake. Utakapoona mtoto ameanza kujua mema na mabaya, unaona huu ni wakati wa huyu mtoto kutoka. Kwa maana yake utaangalia ufahamu wake, utakapoongezeka kuanza kutambua vitu, unajua huyu mtoto amekuwa. Ndio wanaweza kuona wakati mwingine mtu anaweza kara umri mkubwa lakini hajakuwa bado, akawa bado ni mtoto. Kinachotuonesha nini? Ufahamu wake. Na mtu mwingine, mtoto anaweza kawa mdogo sana lakini akawa na akili au ufahamu wa kiutu uzima. Tuko tunasema, mbona huyu mtoto ana maswali kama mtu mzima? Mbona huyu mtoto anaongea kama mtu mzima? Kinachotuonyesha hicho kitu nini? Ni ufahamu wake kwa huyo mtoto. Kwa maana yake tutajuaje huyu mtu anakuwa rohoni? Kwa vitu kwanza kuviona, ufahamu wake juu ya Mungu unaongezeka. Kwa anaanza kumjua Mungu. Anaanza kumjua Mungu. Level yake na kiwango chake cha kumjua Mungu kinaongezeka hatua. Huwezi kumjua Mungu pasipo kusoma neno la Mungu. Haiwezekani hata kidogo. Hakuna alternative. Haipo njia nyingine ya kumjua Mungu pasipo neno lake. Tunamjua yeye kupitia neno lake. Kwa ili speed yetu ya kumjua iweze kuongezeka, ni lazima tusome neno lake kila siku. Kila siku lazima tulisome. Asubuhi lazima tusome. Mchana lazima tusome. Jioni lazima tusome. Unaposoma neno la Mungu litakusaidia.
Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo tutazame kitabu cha Zaburi ya 119. Kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105. Alikuonyesha hapa Zaburi ya 119 mstari wa 105. Uone kazi moja hapa ya neno la Mungu katika maisha ya mwamini. Kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa wewe Mkristo, unapojaza neno la Mungu ndani ya moyo wako, hilo neno la Mungu linakuwa taa kwako. Litakuangazia kila mahali ili usijikwae, ili usianguke. Pasipo neno la Mungu tunakuwa gizani. Pasipo neno la Mungu tutakosea njia. Neno la Mungu litakuwa ni taa. Litatuonyesha njia ya kupita, litatuonyesha njia ambayo sio ya kupita. Neno la Mungu litakwambia njia hii usipite, njia hii pita. Kwa nini? Neno la Mungu ni taa kwako. Neno la Mungu pia katika sura hiyo hiyo Zaburi ya 119 mstari wa 11. Neno la Mungu pia utakapolijaza ndani yako litakupa nguvu ya kuishinda dhambi. Ndio maana katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa tunaanguka dhambini mara kwa mara kwa sababu kuu moja wapo: upungufu wa neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu iko tupu. Hatuna neno ndani yetu. Ndio maana tumekuwa tukianguka dhambini mara kwa mara. Ukitaka uwe imara usianguke dhambini mara kwa mara, jambo moja la kufanya: jaza moyo wako ndani. Jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Neno la Mungu litakupa nguvu ya kuishinda dhambi. Nguvu ya kuishinda dhambi inapatikana wapi? Nguvu ya kuishinda dhambi inapatikana kwenye neno la Mungu. Nguvu ya kuishinda dhambi inapatikana kwenye neno la Mungu. Uwezo kaishinda dhambi without the word of God. Uwezo kaishinda dhambi pasipo neno la Mungu. Unaishinda dhambi kwa neno la Kristo Bwana Yesu. Unashinda majaribu kwa neno la Kristo Bwana Yesu. Kwa Mkristo ambaye unakuwa rohoni, unataka ukue kwa spidi, unataka uwe na nguvu ya kushinda vishawishi, unataka uwe na nguvu ya kushinda dhambi, unataka Mungu akuangazie kwa njia yako, jaza moyo wako na neno la Mungu. Utakuwa kwa spidi kubwa. Utakuwa kwa spidi kubwa. Neno la Mungu alishia hapo. Neno la Mungu litakulinda pia. Unapolala, neno la Mungu litakulinda. Tumesoma juzi kwenye hiyo Jumapili iliyopita kwenye Methali sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 26. Tukaona maneno haya yatakulinda ulalapo. Yatazungumza na wewe uamkapo. Kwa maana yake neno la Mungu lina nguvu ya kukulinda unapolala. Hautaota ndoto mbaya. Watu wengi tunaota ndoto mbaya. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu iko tupu. Tumejaza dunia ndani yetu kuliko kujaza Mungu ndani yetu. Na hivyo vitu vibaya vinatushambulia na kadhalika. Lakini ukitaka uone mabadiliko, anza kujaza neno la Mungu ndani yako. Hivi vitu viwili haviwezi vikakaa pamoja. Neno la Mungu na dunia haviwezi vikakaa pamoja. Lazima moja aondoke. Ukijaza neno la Mungu ndani ya moyo wako, dunia itaondoka ndani yako. Jaza neno la Mungu ndani yako, na dunia haiwezi kukaa ndani yako, bali Kristo Bwana Yesu atakaa ndani yako. Jaza neno la Mungu ndani yako. Jaza neno la Mungu ndani yako. Na hilo neno la Mungu litakufanikisha. Katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Daudi anasema, heri mtu yule ambaye analitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Biblia inasema na mtu huyo ambaye anatafakari neno la Mungu mchana na usiku, huyo mtu atafanikiwa sana katika kila kitendacho. Jambo lolote alitendalo mtu huyo litafanikiwa. Yupi anayelitafakari neno la Mungu mchana na usiku? Utafanikiwa. Maisha yako hawezi kubaki kama alivyokuwa. Maisha yako rohoni huwezi ukabaki kama ulivyokuwa ukiwa unasoma neno la Mungu kila siku. Sijawahi kuona mtu ananiambia, tumishi, nimesoma Biblia hii mara nyingi sana. Nimeisoma na kuimaliza, nimerudia tena na tena na tena na tena na tena zaidi ya mara 10 na 5 na kadhalika. Akaota ndoto mbaya. Wengi watu ambao wanasoma neno la Mungu huwa wanaota ndoto nzuri. Kwa nini? Kwa sababu wamejaza neno la Mungu
ndani yao. Na wewe nini cha kufanya? Jaza moyo wako na neno la Mungu. Tusijaze dunia ndani ya mioyo yetu. Tusijaze nyimbo za dunia ndani ya mioyo yetu. Tusijaze habari za mitandao za umbea ndani ya mioyo yetu, bali tujaze neno la Mungu ndani yetu. Na maisha yetu ya rohoni hayatakuwa kama yalivyokuwa.